kwa kumalizia hizi dakika chache zilizopita kuweza kuambia wananchi kuhusiana na hili sakata. Maana wapi sasa wiki mbili zilizopita walikuwa kinongona nongona. Kuna bandari imeuzwa. Wewe kama serikali, kama mwakilishi wa serikali ya wananchi, unaweza kuambia wananchi kuhusiana na swala hili la bandari ya Dar es Salaam ili liponye. Ni kweli ni kama ulivyosema kwamba mimi ni kiongozi wa wilaya na maamuzi yale yamefanywa na serikali na mimi ndio mwakilishi wa serikali hapa. Lakini pia bandari ile ni ya Watanzania, wananchi wa wilaya ya Gairo ni Watanzania, kwa ile bandari pia inawahusu. Kwa hiyo pia wanayo haki ya kujua na kufahamu nini kinachoendelea. Jambo la kwanza mimi niseme kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi ametoa ufafanuzi mzuri sana. Lakini pia amesema maoni ambayo yamekuwa kitolewa na watu serikali inasikia na itayazingatia, kwa sababu kazi ya serikali ni kuweza kufanya maamuzi kwa niaba ya wananchi. Lakini nini ambacho kilichofanyika pale? Utakumbuka kwamba karibia wiki mbili zilizopita Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepitisha mkataba, wameridhia mkataba wa ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba serikali inapoanzisha mashirikiano na nchi nyingine lazima bunge liweze kuidhinisha. Kwa hiyo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliidhinisha mkataba wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusiana na ushirikiano wa kiuchumi na kijamii wa uendelezaji wa bandari zetu za Tanzania. Na mkataba ule ambao waliulizia ni mkataba ambao unatengeneza msingi utakaoiwezesha serikali kuingia mkataba na kampuni inaitwa kampuni ya DP World ya serikali ya Dubai. Kwa hiyo pale bunge ni kama waliwezesha sasa na kuweza kutoa baraka kwa serikali kuendelea sasa kusaini mikataba mingine kwa ajili ya uendeshaji na uendelezaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Sasa kinachokwenda, kwa nini serikali imefikia uamuzi? Itakumbukwa kwamba bandari ya Dar es Salaam tunasema ni lango kuu la uchumi. Na ikumbukwe kwamba bandari ya Dar es Salaam mapato yake hivi sasa ni takribani trilioni 7 kwa mwaka. Kwa hiyo ni roho ya nchi tunapozungumzia bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia bandari ya Dar es Salaam wanasema asilimia karibia 95 ya biashara ya kimataifa inapita kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine ndio imebeba uchumi wa nchi yetu. Lakini utendaji wake wa kazi hivi sasa haiendani na matarajio yetu. Hiyo fedha ambayo tumesema tunaingiza kwa mwaka trilioni 7 ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na vile ambavyo tunaweza tukaingiza hiyo fedha. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya ufanisi wake wa kiutendaji upo chini sana. Benki ya Dunia huwa inafanya utafiti kila mwaka. Kuna ripoti moja inaitwa Container Port Performance Index inatolewa kila mwaka na Benki ya Dunia. Hii ripoti inafanya tathmini ya utendaji kazi wa bandari zote duniani. Na ripoti ya mwaka 2022, bandari yetu ya Dar es Salaam ni bandari ya 312 kwa utendaji wake wa kazi. Kati ya bandari 348 ambazo zilifanyiwa utafiti na Benki ya Dunia. Sasa kwa nini tuko mbali namna hiyo? Tuko mbali kwa sababu ufanisi wake ni mdogo, na wataalamu wanasema kwenye bandari ile ya Dar es Salaam inachukua meli moja kuweza kushusha na kupakia mzigo inachukua ni takriban siku 5. Wakati viwango vya kimataifa inatakiwa ni ndani ya masaa 24, siku moja meli iwe imemaliza kazi yake na kuondoka. Sasa meli inapochukua muda mrefu kushusha au kupakia mzigo kwenye bandari, manake gharama za uendeshaji zinafanya nini? Zinaongezeka. Kwa hiyo sasa kutokana na kushuka kwa ufanisi na ile bandari, kwa sababu tunaitegemea sana ili kuweza kuongeza mapato ya nchi, serikali ikaamua kuingia mashirikiano na sekta binafsi. Kumbuka kwamba serikali haifanyi biashara. Anayefanya biashara ni sekta binafsi. Sasa bandari ni moja miongoni mwa taasisi za kibiashara. Na serikali haifanyi biashara.
na ili iweze kujiendesha kibiashara, manake lazima serikali ishirikiane na sekta binafsi. Hivi karibuni kulikuwa na kampuni moja inaitwa Tix, kampuni ya kimataifa. Kwa hiyo manake sio mara ya kwanza kwa serikali kuweza kuingia mashirikiano na sekta binafsi. Kulikuwa na kampuni ya Tix pale ambayo tunaambiwa kwamba imedumu kwa takribani kwa miaka 22 na imemaliza mkataba wake mwaka jana. Lakini bado ufanisi wake ulikuwa bado haujaongezeka. Kwa hiyo serikali ikaamua kutafuta mwekezaji mwingine. Katika kutafuta, ziko kampuni nyingi sana zilionyesha nia ya kushirikiana na serikali kuwekeza. Lakini wakaipata kampuni ya DP World. Mwaka jana mwezi wa pili 2022 waliingia MOU, make memorandum of understanding, na mwezi wa 10 wakasaini mkataba. Na hivi karibuni ndio bunge likaidhinisha. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika ni kwamba kampuni ya DP World, baada ya kufanyika kwa utafiti na taasisi mbalimbali za serikali, wakajiridhisha kwamba ni kampuni ambayo yenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuendesha shughuli za bandari. Na bandari yetu ya Dar es Salaam haitakuwa ya kwanza, au sisi wa Tanzania hatutakuwa wa kwanza kufanya kazi na kampuni ya DP World. DP World inafanya kazi kwenye zaidi ya nchi 30 duniani. Zingine ni Afrika na zingine nje ya bara la Afrika. Na ufanisi wake umeonekana ni wa kiwango kikubwa sana. Lakini kwenye bandari ya Dar es Salaam, sio kwenye gati zote ndizo ambazo hii kampuni itaenda kufanya shughuli za uendeshaji. Kwenye gati zingine zitakuwa zinaendelea kuendeshwa na mamlaka ya bandari yenyewe. Lakini kwenye baadhi ya gati ndio watapewa wao kuendesha. Lakini sio kwenye bandari zote za Tanzania kama watu ambao wamekuwa kidai. Tunaambiwa bandari ya Mtwara haihusiki kwenye makubaliano, lakini bandari ya Tanga haihusiki kwenye makubaliano. Na mkataba huu unakuwa utekelezaji wako ni kwenye hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza inahusu kwenye baadhi tu ya gati zilizopo katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini kwenye hatua ya pili, kwenye fezi ya pili, itahusu katika bandari zingine. Lakini baada ya bandari ya mamlaka ya bandari yenyewe au serikali kuamua. Kwa wakiona kuna tija wataendelea nayo. Lakini kama wakiona hakuna tija, hawawezi kumpatia maeneo mengine ya kuweza kufanya uendeshaji. Na jukumu hili ambalo linakwenda kufanyika, manufaa yake ni makubwa sana. Sababu kama nilivyokuambia kwamba 95% ya biashara ya kimataifa inapita kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini kwa sasa bandari ya Dar es Salaam inaingiza karibia trilioni 7. Ni fedha nyingi sana. Lakini baada ya huu uwekezaji, tunaambiwa mapato yanakadiriwa kutoka shilingi trilioni 7 mpaka kufikia karibia trilioni 27 na 28 mpaka ifikapo mwaka 2030. Sasa hizo fedha ni zaidi ya nusu ya bajeti yetu ya Tanzania. Kumbuka hapa tumesema bajeti ya mwaka huu ni trilioni 44. Sasa kama tunakwenda kuingiza trilioni 27, tunakwenda kuongeza mapato kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 27. Hayo ni manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Lakini pia ajira zitafika kwenye zaidi ya ajira 70,000 zitakuwa zinazalishwa kupitia baada ya kufanya uboreshaji wa bandari yetu. Lakini kumbuka hivi sasa, ndugu mtangazaji, tunajenga reli ya kisasa ya standard gauge. Tutatumia zaidi ya trilioni 23 kuikamilisha ile reli ya kisasa. Tunatarajia mzigo mkubwa utakaosafirishwa kwenye reli yetu ya standard gauge utoke kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na hii kumbuka tumetumia fedha nyingi sana kujenga reli ya kisasa ya standard gauge. Sasa hii reli haitakuwa na maana kama tusipoboresha bandari yetu. Kwa hiyo uwekezaji huu ni muhimu sana ili tuweze kuongeza ufanisi wa kiutendaji kwenye bandari ya Dar es Salaam, ili mizigo itolewe kwa wingi, kwa muda mfupi, tuweze kuvutia wawekezaji wengi, meli nyingi ziweze kuitumia bandari yetu ya Dar es Salaam, ili pia reli yetu ya kisasa iweze kuwa na tija. Kwa sababu tunazihudumia nchi tu ambazo zinaitwa landlocked countries, nchi kama vile Rwanda, Uganda, Congo, Zimbabwe, Malawi. Hizo nchi zote tunazihudumia kupitia bandari ya Dar es Salaam, na wataendelea kuitumia bandari ya Dar es Salaam kama kutakuwa na ufanisi. Kwa sababu wao wanaohusika na kwenye sekta hii ya bandari, sekta ya meli, wataendelea kuitumia bandari kama kutakuwa na ufanisi. Kumbuka na sisi tuna washindani. Ukienda Kenya wana bandari yao ya Mombasa, kuna bandari pale Lamu. Ukienda huku chini kuna bandari ya Durban ambazo ni washindani wetu. Kama tusipofanya uwekezaji na kuongeza ufanisi, manake meli kubwa zitakuwa zinaenda kwenye hizo nchi na sisi watatukimbia. Na waziri mkuu juzi amezungumza
kwa uwazi kabisa amezungumza vizuri sana kuhusiana na uwekezaji muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu wananchi wenzangu wa wilaya ya Gairo kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya maamuzi ya msingi ya kwenda kuongeza ufanisi kwenye utendaji kazi wa bandari yetu ya Dar es Salaam ili meli zisikae badala ya kukaa siku tano meli inatakiwa ikae siku moja imepakia na kupakua mzigo iondoke ili tuendelee kuhudumia kuendelea kuhudumia wenzetu wa nchi zingine waendelee kutumia bandari yetu ili tuweze kukabiliana na ushindani wa wenzetu ambao pia nao wana bandari zao katika nchi zao lakini ili tuweze kuongeza mapato kwa sababu hizo trilioni 27 zitakazokuwa zinaingizwa kupitia bandari ndizo ambazo zitakuwa zinatumika kujenga barabara kwenye wilaya yetu ya Gairo kuwekeza kwenye sekta ya elimu kuwekeza kwenye sekta afya pamoja na sekta nyingine kwetu sisikilize watu ambao wamekuwa kipotosha wanasema mkataba hauna ukomo lakini kimsingi ule mkataba una ukomo na ukomo wa mkataba umeelezwa kwamba ule mkataba mkuu ulioingiwa na bunge umeweka msingi wa mikataba mingine ambayo inaenda kuingiwa kati ya serikali kupitia bandari mamlaka ya bandari pamoja na kampuni ya DP World ndio itaeleza mule ndani kwamba project hii itakwenda kufanyika kwa miaka kadhaa au baada ya kuisha kwa hilo project ndio itakuwa mwisho wa hayo hizo shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika. Wengine wanasema bandari zetu zote zinauzwa. Bandari haziuzwi. Na yule mtu amilikishwi ardhi. Kinachofanyika pale ni uendeshaji tu. Kwa bandari inabakia ni mali ya Watanzania, ile ardhi inabakia ni mali ya Watanzania. Na wengine labda kwa kumalizia wanasema masuala ya kiusalama ikoje tukikaribisha mwekezaji. Lakini kumbuka kwamba huyu mwekezaji anayekuja DP World sio mwekezaji wa kwanza. Tulikuwa na TICS pale amekaa miaka 22. Masuala ya kiusalama yanasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale kwenye bandari pale yako majeshi yote yako pale kwenye bandari. Jeshi la polisi liko pale. Watu wa idara ya usalama wako pale. Jeshi la wananchi, kitengo cha maji wako pale. Kwa hiyo masuala ya ulinzi na usalama yatabakia mikononi mwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hilo wananchi wenzangu wa wilaya ya Gairo wala wasiwe na hofu. Serikali iko imara. Serikali rais wetu ni mzalendo. Rais wetu ana lengo la kuweza kuleta maendeleo kwenye taifa letu. Kwa hiyo ni watoe hofu kabisa wananchi wenzangu.